Na wanyama siku hizi wanatumiwa vibaya kabisa. Yani unasikia tu si hao watu walifumaniwa wakiwa uchi wa mnyama. Whoever gave you this idea? Yani kila kitu uchi ni wa mnyama. Ameuawa kiunyama. Kwani tunachukulianga wanyama aje? Ama siku moja tu tuamuke tuvalishe hawa wanyama nguo. Ndio hawa wanyama wawache kubebwa kiunyama. Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Wawache kuwa wanasema tu yule msichana anatembea uchi wa mnyama. Yule mwanaume alifumaniwa wakiwa na mwanamke mwingine wakiwa uchi wa mnyama. At least tufunike hawa wanyama manguo ndio wasikuwa wanatumika vibaya. Shida ni problem kabisa.